وإياي بتقوى الله. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. Kama kawaida tunabudi kumshukuru Allah kwa kutuwezesha kukutana tena katika juma nyingine. Vile vile tumshukuru Allah alhamdulillah kwa kuweza kutujalia tuwemo katika miongoni mwa waliobarikiwa kupata mwezi mtukufu wa Rajab. Sio mwezi huu wa Januari, mwezi huu mtukufu. Waliosherekea mwezi huu mpya kwa sherehe zao hauhusiani na Uislamu, lakini tumo katika mwezi mtukufu huu, mwezi wa Rajab ambao ndio mwezi wa Kiislamu. Tumshukuru Allah alhamdulillah kutukutanisha katika mwezi huu. Vile vile tumuombe Allah tupewe pesi kukumbushana yale machache katika siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametulingania kwa kusema, miongoni mwenu wamo watu wanasema wanamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, kwamba wana itikadi na imani kwamba Mungu yupo, Mungu anafisha, Mungu anafufua, Mungu atahesabu na atalipa. Hiyo siku hiyo pia wanakumbuka, wanakubali kwamba ipo, lakini ndani ya mioyo yao hayo mambo hawayaamini, kwa sababu laitani kama tungekuwa tunaamini tusingeyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Lakini kwa sababu ya ile hadaa wanaojifanyia, ndio maana huwa wanasema baadhi yetu waumini binadamu huwa tuna itikadi hiyo kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini na siku ya mwisho kwamba iko siku tutakufa. Lakini wanachofanya wao, wanafanya hadaa tu, sio kwamba wameamini, bali wanafanya hadaa. Wanamfanyia hadaa Mwenyezi Mungu pamoja na walioamini kwamba hawa ni wenzetu. Mazali wamesema wamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini siku ya mwisho, bila shaka ni wenzetu. Lakini kumbe vile sio wenye kuiamini hiyo hali. Kwa hiyo Allah akatutaka akatuzungumzia kuhusiana na masala ya watu hawa. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu, hebu na nyinyi aminini kama vile wanavyoamini wenzenu, kama walivyoamini waliopita kabla yenu, kama walivyoamini Waislamu kwa ukamilifu, na nyinyi kuweni na amani, kuweni na imani ya yaqini. Wao wanasema, ala, hivyo tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu? Manake kuamini, kubaki katika iman, kusimama katika msimamo sahihi wa iman, wao kwao wanaona ni upumbavu. Kwa hiyo watu kama hawa Mwenyezi Mungu akaendelea kuwasema, akazungumza vizuri tu, akasema ndani ya nafsi zao mna mihuri, mna maradhi ambayo tayari yameshapigiwa muhuri. Fi qulubihim maradhun, hawa tayari wameshapata maradhi, hata mkiwaambia hayo mnayowaambia Mwenyezi Mungu anawazidishia hayo maradhi wanayoyataka. Tukaeni kitako, tuzungumzeni kwa amani, tukaeni kitako, tufanyeni mambo yetu kwa usalama na amani, tukaeni kitako, tukubaliane, twendeni hivi. Wakitoka hapa wanakwenda kwengine, wanasema wasioyaamini yale ambayo kwamba wamezungumziwa na wenzao. Hawa hawamo katika imani wala hawamo katika Uislamu, si wenzetu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye tabia kama hii ajihesabu kwamba yeye ni mnafiki. Kila siku alhamdulillah nyimbo nzuri zinaimbwa, tunazisikia, amani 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 amani, alhamdulillah, nyimbo nzuri inayoimbwa, lakini waimbaji wa nyimbo hiyo sio wazuri. Mwisho wa siku kutokezea pakisemwa ya kusemwa, utambo watu hawajulikani waliko. Lakini kwa nini tusikae kitako tukayazungumza, tukayatekeleza haya tunayozungumza?
kwa sababu hawako katika ile imani inayozungumzwa ya kiimani katika nafsi, kwa sababu wana nafsi zao zina muhuri ambao tayari umeshapigika ule muhuri, wana maradhi. Kwa hiyo watu wenye sifa kama hii, hawa watu watajisifia sana na kujipamba kwa njia za kuwa na kiburi. Ndiyo maradhi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapiga katika mioyo yao. Ndiyo muhuri ya kwamba kila mmoja anakuwa na kiburi, anaona kwamba mimi ndo nikishaamua, ndo tayari nishaamua. Yawezekana wewe ni mzazi katika familia, kuna kosa limefanyika ndani ya familia, ukatakiwa ushauri au maneno ukapewa, lakini jawabu yako mimi ndo nishaamua liwe linalokuwa. Hichi ni kiburi. Tunakaa na wenzetu, tunakaa viongozi wenzetu, mnakaa na wakubwa wenzetu, zungumzeni yaliyokuwa ya maana. Wanatokezea watu wanasema sisi ndio tunataka iwe hivi. Manake ni kiburi. Kujiamulia yale maamuzi yasiyokuwa sahihi katika makubaliano ni kiburi. Kwa hiyo tunakumbushana, tumo katika mwezi mtukufu. Hebu tujivue kwenye hili kundi la watu wenye kuwa na misimamo kama hii, na tumuombe Allah sisi atuongoze katika msimamo ulio sahihi. Imani ya dini ya Kiislamu ni kusimama kwenye itikadi ile ambayo mnaaminiana iko sahihi katika imani. Alhamdulillah, hakuna asiyetaka amani, hakuna. Lakini inayozungumzwa amani ni ipi? Ndiyo amani inayotakikana kweli na sisi wananchi? Kwa hiyo wenye dhamana ya kusimamia haya majukumu, iko siku tutaulizwa. Maimamu, walimu wa madrasa, wazee wa familia, viongozi wa nchi, watu mbalimbali wenye nyadhifa tofauti, wana majukumu ya kuyasimamia haya na kuyazungumza. Lakini hawa watu tukishawaona fi qulubihim maradhun, tutawajua vipi katika nafsi zao wana maradhi? Allah akawasema mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Huku ukikaa kitako wanasema hivi, ukienda na kule wanasema vile. Ukisema tukeni kitako tuzungumzeni, tupangeni amani, tunakubaliana vizuri, tuendeni vizuri, wakitoka hapa wanaofiata wanazungumza mengine yasiyokuwa hayo. Maana yake nini? Hawako katika msingi wa imani. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba anajitegemeza na ule msingi usiokuwa wa imani na amani, basi huyu ametoka katika mazingira ya imani na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema laisa minna, si katika sisi, maana yake hayumo katika kundi la Waislamu. Ndugu Waislamu, tunakumbushana kila mwenye nafasi kwa nafasi yake, lakini tunaowazungumza wawa wenye kiburi. Ni nani mwenye kiburi? Kila mmoja ajiangalie yeye. Sitaki kumnyoshea mkono fulani na fulani, wewe mwenyewe jihesabu. Lazima tufike mahala tunaaminiana. Uislamu unataka amani, kwa hiyo tuaminiane na ile amani tuilinde, na tuaminiane kwamba tunalinda amani. Jitihada mbalimbali zinafanywa, watu tofauti wanasimama, wanazungumza tofauti, lakini kitu gani kinachosababisha kukosekana kwa amani? Hakizungumzwi. Na wanaozungumza ikifika usiku hawajulikani waliko. Kisa ni nini? Wanayazungumza. Sasa yasizungumzwe kwa sababu eti ni sababu ya fulani. Hichi ni kiburi. Lazima tuondoke kwenye taratibu hiyo ya kuwa na kiburi. Ibilisi laanatullahi amelaaniwa kwa sababu ya kiburi. Mwenyezi Mungu alipowaambia wale malaika pamoja na yeye Ibilisi, msujudieni Adam, malaika wote wakasujudu. Ibilisi akakataa, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Alikataa, halafu akaleta kiburi. Maana yake kiburi ni yale maneno unayoyazungumza kwamba umepewa neno la nasaha, halafu unasema fanya, mimi ndo nitafanya, mimi ndo nishaamua liwe linalokuwa, mimi ndo ninavyotaka iwe hivi. Hicho ndo kiburi.
unadhulumu watu, unanyang'anya vitu vyao watu, halafu unapoambiwa lile swala, mimi ndo nishaamua, mimi ndo nishafanya, wewe utanifanya nini? Hichi ndo kiburi. Hakuna mwenye dhamana ya kusimama katika kiburi zaidi ya kulaaniwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unanyang'anya ardhi, mtu kamiliki kiwanja chake kwa sababu wewe tu una tamaa ya kuuza, unauza, jirani yako ni jirani yako yule, unamnyang'anya, unauza, halafu unaambia nenda kituoni au nenda unakokwenda, kwa sababu una itikadi kule kituoni una ujenyeji. Na wapo baadhi yao wanashiriki katika hizo taratibu za dhulma, halafu ukiwaambia hatuna nafasi, ndio ishakuwa hiyo. Manake unashiriki na unachangia, halafu unaleta na kiburi. Manake unafanya kosa, halafu unaleta na kiburi. Wewe jiandae makazi ya motoni. Halina mjadala. Hilo halina mjadala, kwa sababu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah atusamehe pale tulipokosea. Tupo katika mwezi mtukufu, tuombe toba, turudini sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupunguzeni jazba, tupunguzeni kiburi. Uislamu hautaki Muislamu asimame kwenye kiburi. Tumuombe Allah tuongoze.